si vous avez réalisé ça. Kama mnaona hivi. Ce n'est pas un long sermon qui sauve. Aina mahubiri mrefu iko inaokoa. C'est la qualité des paroles qui sort. Ni hali ya maneno inayokoa. Sœur, vous pouvez regagner vos places. Dada mnaweza kurudia kwa mafazi yenu. Nous allons vous baptiser après culte. Tutamibatiza kisha ibada. Acclamez pour la gloire du Seigneur. Mshangilie juu ya utukufu wa Bwana. C'est vrai. Ni kweli. La patience s'est prolongée. Uvumilivu uliendelea. C'est-à-dire quoi? Kusema nini? Ici, Abba, Dieu parle. Mungu anasema. Pour condamner le monde. Juu ya kukumu dunia. Il envoie un message. Anatuma kusasa ujumbe. Avec un prophète. Na nabii. Commence à prêcher. Nabii anaanza kuhubiri. Pendant ce temps, kadiri ya hii muda, Dieu disait de la patience. Mungu alikuwa naenda muvumilivu. La patience est arrivée à la fin. Uvumilivu ilifika kumwisho yayo. Ici Dieu allait frapper. Hapa Mungu alipasi kupiga. Il a vu que ce n'est pas encore tôt. Aliona kusema ni bwepesi kabisa. C'était terminé. Kunaisha. Hapa Mungu ndio alisema kunaisha. Mimi naanza sasa kuua. Mungu anatuma ujumbe, anatuma na mjumbe. Banaanza kutangaza mambo ya wokovu. Juu bantu bashikufu Mungu anadeside kubaua na mai. Mungu anatuma ujumbe, banaanza kubiri. Attention, Mungu ataua. Mukimbie. Namna kukimbia ilikuwa kuamini ile ujumbe banaanza kutangaza na banakuonesha ujumbe na kuonesha sema kwa kwenda ni kule. Kama Mungu anakuita, atakuonesha na kile anakuitia. Mais leo tuko naona bantu ansa Mungu alimuita, mais ashiwe kile bali muichi. Ule ni Mungu wa model kani. Mungu akuite ashinde kukokoa. Hata patience ya Mungu inaisha juu bantu baliendelea kushikia bashikie, banaendelea mambo yabo malgré mahubiri. Mungu mubuluma yake, mwile mapendo munene. Anasema mimi naongeza hapo. Hii banaongeza ndio banataka sema prolongation. Maendeleo ya wakati. Ni kusema hiyo nyesa inaisha kuisha. Oui. Hii ndio wanashikia sema neema inaongezeka. Amen. Amen. Kwa message tunaamini inasema hivi. Nous sommes à la fin. Tuko kumwisho. Du temps. Ya wakati. De la fin. Ya wakati ya mwisho. Tike shikuisha kuisha. Muita tuko naishi ni prolongation. Kama unaangalia ba joueur mu stade beko nacheza ma ekipi mbili beko nafuya coupe. Bonjo bari bakia ba mwisho. Kama banacheza bane baweke aka 45 minutes premier mi-temps, 45 minutes deuxième mi-temps yote ni 90. Kama banacheza banafika mu 90 beko paka 0-0. Banafanya nini? Prolongation. Bane bongeze ya kotena. Il faut que toke nani? Vainqueur. Mouitan ya prolongation. Mungwe kona penda ba vainqueur ba oneka. Jo bale, jo mana onona, Mungwe anongeze ya kotena. Bwana Mungwe mbariki sana. Tu profite ya okasyon. Ya patience ya Mungu. Ula rianza kuiba, achi. Ule kuna sharatika, achi. Amen. Kama ungari nafuta tumbako mkashekashe, acha. Hato uko wabie je, juu ya tumbako tarate enlevement. Mwe base, bwana yako yuko nakuna mnyumba, yuko na mfuchikie, au mpende. Kama na mpenda, utamudenonso, utamuchongia kubati yaka. Haina tanya kuchesi. Amen. Mungu apewe sifu. Pre bwanga na pikia bwana Mungu asante bwanga mtoto dada Arizala bila matatizo. Da gracia anapikia bwana Mungu asante juu alimtunza. Alitunza mtoto yake. Hivi bata imba mwimbo bati yake mu collecte nani?
ma offrande na madim. Après ndio tutaingia mu prédication ya siku ya leo ya mariage. Kama ba marié banisha kuya, unaweza kubengisha, unaweka pambele hapo. Bekale bangalie huko. Weka pale. Dada weka kichi ya dada huko. Ukiweka tu mbali. Tofesha huko ba dada huko. Eh? Na yeye kale pale. Ah. Saya bugu ikala pamoja yene. Hivi bataimba mwimbo ba rekolte ma rekete ma nani kishando tau. Shima, you ain't my mirror.
Jesus.